Yes bwana, mambo vipi? Timu ya Yanga imeondoka hii leo kuelekea nchini Morocco kwa ajili ya mechi yake ya 5 na FAR Rabat. Ni mechi ambayo inakwenda kuamua hatima ya timu hizi mbili. Nani ataungana na Al Ahly kwenda katika hatua ya robo finali katika kundi hili. Kama Yanga akipoteza kwa wastani kuanzia magoli mawili, basi atakuwa ameshaondolewa, lakini akipoteza kwa goli moja itasubiriwa mechi ya mwisho, huku akimwombea mabaya FAR Rabat aende kufungwa nchini Misri. Lakini nakukumbusha tu mdau wangu, usisahau kusubscribe katika page yetu ili uwe kwanza kupata habari za michezo na burudani kila siku. Timu hiyo imeondoka ikiwa na full mkoko. Wachezaji wote wameondoka katika timu hiyo ya Yanga kwenda kuwavaa FAR Rabat, kwa sababu ni mechi ambayo wanaamini wakiweza kushinda au kutoa sare, basi watakuwa wameambulia kitu kikubwa. Kutokana na mechi ya mwisho Yanga anamaliza nyumbani dhidi ya GS Kabylie, ni mechi ambayo Yanga akishinda atakuwa moja kwa moja amefuzu. Hata kama FAR Rabat matokeo yake yatakuwa mazuri dhidi ya Al Ahly, lakini wanayanga wengi maombi yao makubwa ni juu ya timu yao iweze kushinda au kupata sare, kwa sababu wanajua fika mashabiki wa FAR Rabat waliwafanyia fujo timu ya Al Ahly. Hivyo mechi ya mwisho itakuwa ni mechi ya kisasi dhidi FAR Rabat na Al Ahly. Kwa hiyo wanaona kabisa matumaini yao yapo ni makubwa, wana uwezo wa kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Ni wao tu kuandaa timu yao vizuri na timu kujiandaa vizuri kwenda kupambana, kutokana ni msimu ulioisha bwana, Yanga walishindwa kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali, walishindwa kumaliza mechi nyumbani, na msimu huu wanatakiwa wafanye vizuri waweze kufuzu, kutokana wanajua fika kabisa kuteleza si kuanguka, hivyo hawatakuwa tayari kuanguka mara mbili, na ndio maana safari hii wameondoka na kikosi chao chote, wameondoka na full mkoko. Wanaamini kwamba wachezaji ambao wamewabeba wana uwezo wa kusaidia timu yao kufanya iweze kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali, kwa sababu wanaenda kuangalia ushindi au sare, na kama ni kupoteza basi kusiwe kwa magoli mawili na kuendelea, kunaweza kuiangua timu hiyo katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika, na mechi ya mwisho nyumbani, basi ikiwa ni hivyo watakuwa wanakamilisha tu ratiba. Lakini watu wengi wana imani na timu ya Yanga kutokana na jinsi ambavyo inavyocheza katika mashindano ya klabu bingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Ni timu ambayo inaonyesha kwamba ina kitu, ni timu ambayo inaonyesha ina hali na ina morali wa kupambana, hivyo hata mechi dhidi ya FAR Rabat haitakuwa nyepesi kama watu zidi wanavyozani. Watu wengi wanaona kama Yanga anakwenda kupoteza, lakini Yanga ana nguvu na ana nia na ana hali ya kupambana juu ya FAR Rabat ili aweze kushinda mechi hiyo au kutoa sare, awe na matokeo ambayo ni rafiki kwa upande wake, ambayo yatamfanya aweze kwenda katika hatua ya robo finali. Bwana, makundi msimu huu yameonekana magumu. Kila kundi timu nyingi zinakuwa zinafungana pointi kutokana na ugumu wa makundi ya msimu huu, yani timu nyingi kama zinawezana au timu nyingi zinakuwa zinacheza kama zinakamiana. Kwa hiyo hata hii mechi itakuwa ni mechi ya kukamiana, ni mechi ya kisasi, kwa sababu FAR Rabat tunajua fika walipoteza mechi ya Zanzibar kwa goli moja kwa bila dhidi ya Yanga, goli lilofungwa na Prince Dube. Hivyo wataingia uwanjani wakiwa wanajua kabisa wanahitaji kulipa kisasi au waweze kushinda magoli mawili ili wa qualify moja kwa moja, na hilo ndio chaguo lao namba moja, na hilo ndio pendekezo kubwa la FAR Rabat, waweze kushinda mechi kuanzia magoli mawili na kuendelea ili waweze kufuzu moja kwa moja kwenda katika hatua ya robo finali, na mechi ya mwisho ambayo ataenda kucheza Misri iwe ni mechi tu ya kumaliza tu kundi, yani ni mechi ya kucheza tu kama bonanza. Lakini kitu ambacho kimewafurahisha watu wengi na wanayanga wengi ni kuhusiana na striker wao ambaye alikuwepo nje ya uwanja, aliumia bwana katika michuano ya Chani, Clement Mzize. Clement Mzize amerudi tena katika timu na amejumlishwa katika squad ambayo imesafiri kuelekea nchini Morocco dhidi ya FAR Rabat. Hivyo Clement Mzize naye atakuwepo katika mechi hiyo, na Yanga wengi ni kitu ambacho kimewafurahisha, na pamoja na wadau wa soka wanaopenda mchezo wa mpira wamefurahi kutokana na kumuona bwana Clement Mzize amerudi tena uwanjani. Huyu ni jini bwana, wenyewe wanamuita jini, wengine wanamsema kwamba ni Terminator, yani kama Fiston Mayele ni jitu la milaba, ni jitu ambalo linajua kutupia, ni mtu ambaye mpira wote anacheza, mpira wa nguvu, ni mpira ambao anauweza. Lakini bwana, kuna comment za wadau hapa wa michezo, kila mmoja bwana ametuma comment yake jinsi anavyoona mechi itakuwa FAR Rabat dhidi ya Yanga. Kuna mmoja hapa bwana anasema kwamba
kikubwa Clement Mzize amerudi, hivyo nina imani kabisa Yanga hii mechi tunakwenda kushinda au kutoa sare, lakini kikubwa hii mechi naamini tunashinda. Lakini kuna mwingine pia ameandika bwana, timu ya Yanga ni timu imara, ni timu bora, hivyo mechi kama hii ni mechi ambayo tunaitaka nje ndani. Hata sema mashabiki hii mechi tunaitaka. Ingekuwa wanaruhusiwa kwenda Morocco na sisi tungeenda kushangilia, kwa sababu amefungiwa hatutaweza kwenda kushangilia. Hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa wanashusha komenti zao kuelekea mchezo wao dhidi ya FAR Rabat. Lakini msemaji wa timu ya Yanga Ally Kamwe pia ameunguruma wakati wanaondoka kuelekea nchini Morocco, na Ally Kamwe amesema timu ya Yanga inajua fika kabisa hii ni mechi ya maamuzi kwa upande wetu, na vile vile Rabat wanajua ni mechi ya maamuzi kwa upande lao, lakini sisi tunajizungumzia sisi kama Yanga. Hii ni mechi ambayo tunaitaka kwa asilimia zaidi ya 100, hata ikiwemo kama kuna asilimia 1000 basi tunaitaka hii mechi kwa asilimia 1000. Hivyo tunatakiwa tukapambane, tufanye nia na juhudi zote tuweze kushinda hii mechi ili tuweze qualify kwenda katika hatua ya robo finali. Kama tukishinda hii mechi, basi mechi ya nyumbani itakuwa ni bonanza. Hivyo mashabiki wa Yanga mtajitokeza kwa wingi kuja kuipokea timu yenu, na mechi hiyo itakuwa ni mechi ya bure, mechi ya mwisho ya hapa nyumbani kama tukimfunga FAR Rabat. Lakini tunaomba pia wana Yanga mtuombee, na vile vile kama kuna mtu anaweza kufanya namna yoyote timu ya Yanga iweze kushinda dhidi ya FAR Rabat, basi afanye ili timu iweze kushinda. Bwana huyo ni Ally Kamwe akiwa anaizungumzia timu yake ya Yanga, na akiwa anawasihi watu kama kuna mtu anaweza kufanya kitu chochote ambacho kinaweza kufanya timu ya Yanga ikafuzu kwenda katika hatua ya robo finali, basi afanye ili Yanga waweze kwenda katika hatua ya robo finali. Hayo ni maneno ya Ally Kamwe akitabanaisha kinage obaga, akiwa vile vile amejigamba kuhusiana na timu yake. Amesema ni timu imara, ni timu yenye nguvu, ni timu ambayo inaweza kushinda nyumbani na ugenini. Hivyo na Yanga msiwe na wasiwasi, msife moyo, kuweni na moyo mgumu. Ni mechi ngumu lakini tunaitaka, ni mechi ngumu lakini lazima tukapambane ili tuweze kushinda, tuweze kufuzu katika hatua ya robo finali. Tunajua fika msimu uliopita hatukuweza kufuzu, tulifanya uzembe mechi ya nyumbani, hatukushinda, tulitoa sare, hivyo ili tulazimu tubaki hapa nyumbani na kuendelea na ligi kuu. Lakini safari hii au msimu huu lazima tuvuke safari hii, na msimu huu wananchi zidisheni dua zenu. Wa Yanga au uongozi unahitaji dua zenu pamoja na wachezaji ili waweze kufuzu kwenda katika hatua ya robo finali. Je, uwe mdau wa soka, mpenda michezo, mpenda burudani, unaonaje kuhusiana na sakata zima hili la Yanga na mechi yake dhidi ya FAR Rabat? Je, Yanga anaweza kuinuka kidaga ubaga dhidi ya FAR Rabat akashinda, au akatoa sare, au asiruhusu magoli zaidi ya 2 ugenini ili mechi ya mwisho ije kuwa ni mechi ya maamuzi au mechi hiyo imalize? Shusha comment yako katika comment section, vile vile usahau kusubscribe pamoja na kulike katika page.